Assalamu alaikum, karibuni Farwat Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya biriani. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au munahitaji maelezo zaidi. Natumai mutaenjoy video hii na vile vile mutafaidika na mapishi haya. Kwa hiyo hapo niko na nyama yangu nusu. Nitatia kitunguu thomu. Sahi tunaanza matayarisho ya rojo. Kwa hiyo hapo niko na nyama yangu nusu, nitatia na kitunguu thomu. Nitatia na pilipili manga. Bizari nyembamba. Na mdalasini. Alafu pia nitatia na chumvi. Kisha nitatia maziwa mala. Alafu nitatia na tomato ya mkebe. Na baada ya hapo nitakoroga kila kitu vizuri. Nitakoroga kila kitu vizuri. Alafu nimetia na pilipili boga hapo. Sasa nitatia tomato za madonge nilizoziblendi. Hivyo mnavyoziona zangu nilikuwa nimetia kwenye freezer ndio maana zikashika donge kama hivyo. Ila hazina neno, zitayeyuka tu na moto. Alafu na pia hizi tomato unaweza ukaziblendia na carrot. Mimi leo sikublendi na carrot, lakini unaweza ukablendia na carrot. Kwa hiyo nitakoroga kila kitu vizuri hapo. Alafu nitafunika nibandike motoni. Na kama mnavyoona natumia pressure cooker. Alafu nitaendelea na matayarisho ya wali. Kwa hiyo hapo niko na mchele wangu. Nitatia na chumvi. Utatia chumvi kiasi chako, alafu nitaubandika motoni mpaka maji yatakapokauka. Na baada hapo nitatia mafuta. Na mimi nimepima tu kiasi cha maji alafu nikasubiri maji yakauke. Ila unaweza ukatia maji alafu mchele ukishaiva, wali ukishaiva ukamwaga maji. Alafu baada hapo nitatia rangi. Kwa hiyo leo natumia rangi mbili. Hiyo rangi ya kwanza nitaitia upande mmoja, alafu na ya pili nitatia upande mwingine. Alafu nitaufinika wali wangu niuache uendelee kuiva vizuri. Nitaupika kwa moto mdogo mdogo sana. Alafu nitaendelea na matayarisho mengine. Kwa hiyo hapo niko na viazi vangu, nitatia na chumvi pamoja na rangi. Alafu nitachanganya kila kitu vizuri. Nitachanganya kila kitu vizuri, alafu nitavikanga viazi vangu. Hapo mafuta nilikuwa nishayabandika motoni, nikaacha yashike moto. Kwa hiyo sasa nakanga viazi vangu. Nitavikanga vizuri
Kama mnavyoona hapo viazi vyetu viko tayari, kwa hiyo nitaendelea sasa na matayarisho mengine. Sasa nitaanza kukanga vitunguu maji. Nitavikanga vizuri. Na hapo kama mnavyoona viko tayari sasa. Nitavitoa kwenye mafuta. Alafu sasa tutaendelea na matayarisho mengine. Kwa hiyo tumerejea kwa lile rojo letu ambalo kwamba sasa nyama imekushia iva. Nitatia mafuta kwenye hilo rojo. Na kumbukeni nimetumia pressure cooker, kwa hiyo nyama haikuchukua muda mrefu kuiva. Kwa hiyo nimetia mafuta, alafu nitatia na viazi pamoja na vitunguu. Alafu pia pale nyama ilipokuwa imekushia iva, niliacha rojo langu pia likauke, yani lisiwe na maji mengi sana. Alafu nitatia na dania. Na baada hapo nitakoroga kila kitu. Alafu nitabandika tena motoni litokote kidogo. Na baada hapo biriani yetu iko tayari. Utapakua, unaweza ukala kwa pilipili ya kukanga au pilipili ya ndimu au achari ya maembe, achari ya ndimu, achari ya kamba, yani chochote utakachopenda kulia. Kwa hiyo hapo napakua biriani yangu kama mnavyoona. Kama mnavyoona wali wetu huo uko na rangi mbili. Kwa hiyo nitapakua kama hivyo mnavyoona. Na pia unaweza ukala hili biriani kwa juice ya aina yoyote, kama ni juice ya maembe, ya machungwa. Nitawekea link ya juice ya maembe, ndizi pamoja na kitango pepeta. Alafu pia nitawekea link ya pilipili ya kukanga ambayo kwamba unaweza kula na biriani hii. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe na kunifollow Instagram na pia kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya. Na pia ikiwa mko na maswali zaidi